Hello guys, habari zenu, karibuni katika channel yangu ya Ilham Marshed. Katika video yetu ya leo tutajifunza kupika vimishikaki vidogo kama vile vinavyopikwa kwa selebonke, yani Facebook takeaway, au kokobichi vinavyoliwaga na mihogo, au vinapikwa Kariakoo kwa Wahindi kule. Ni mitamu sana na ni rahisi kuandaa. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, basi naomba usisahau kusubscribe na kugusa kialama cha kengele ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Kwa kwanza resipi yetu kutahitajika nyama nusu kilo. Vimeshakatwa vidogo vidogo kama unavyoona. Tutaweka chumvi kiasi pamoja na mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi vijiko viwili. Utaweka na mafuta kiasi vijiko viwili vile vile kama unavyoona. Nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu. Jinsi ya kutengeneza mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi kama huo nilioweka katika mishikaki yangu, nitaweka link katika description box, mkaangalie video yake. Kumaliza kuchanganya, utaufunika na utauacha kiasi cha saa moja mpaka masaa mawili uweze kunyong'onyea vitunguu saumu na chumvi. Roeka vijiti vyako kiasi cha dakika 30 kusaidia visibabuke kwa haraka katika moto. Wakati tukiendelea kusubiri mishikaki yetu, tutatengeneza pilipili ya kulia na mishikaki. Nimeweka nyanya, kitunguu maji pamoja na pilipili kiasi. Baada ya kumaliza kusaga, utamimina katika flampeni yako au sufuria na kuanza kupika. Weka chumvi ya kutosha pamoja na mafuta kiasi vijiko viwili. Utaongeza kwa kuweka maji kiasi tuweze kupata supu ya pilipili au chachandu. Siri ya pilipili inatakiwa ikolezwe chumvi, na vile vile nyanya zinatakiwa ziwe nyingi kuliko pilipili. Utaongeza kwa kuweka ndimu na utachanganya vizuri kiasi cha dakika 3, na baada hapo utatoa jikoni iweze kupoa. Baada ya masaa machache mishikaki yetu imeshakolea viungo. Tutaifungua na kuweza kuchomeka mijiti kwa ajili ya kuchoma tayari. Nyama wanaotumia mara nyingi inakuwa na mafuta kidogo, yani ya nundu. Ndio maana inaleta ladha zaidi katika mishikaki. Mishikaki yetu iko tayari kwa ajili ya kuchoma kama mnavyoona. Utakuwa unaigeuza geuza isibabuke. Hii mishikaki ni mitamu, asikwambie mtu, ni mitamu sana sana. Unaweza kulia kwa urojo, hata Wapemba wengi wanafanya kwa ajili ya urojo vile vile.
I hope mmependa na mmefurahia video hii, natumai mtajaribu. Kama umependa basi naomba usisahau kulike pamoja na kucomment na kushare na rafiki zako waweze kujifunza, na asanteni kwa kuangalia video hii.